on Tabora teams. Now, welcome members of the press. We have come here today to issue a very big press conference. Kagimwa chike, kagimwa andrai nige mwa ngale chukogete. As the council of wazees of all the 47 counties. Yeah. 47 counties, two will meet the name on. Yeah. Kukogete boys, we have met as wazees and agreed that we are going to support these kijana here, mzee. Yeah. Koge mwa tugul po isi as angalole kwa chaman kogi yonji ni tul kele gibendi age toret agogi miten letu tap chichi isak arabruta. Tuko nyuma yako. Oti nyite kuti chita ilele legimi letu muko nyuma ya nani. Kwani nyuma yangu peke yangu itawatosha. Lakini mami ngala yote ni sawa. Au wase ndio wamenitafuta members of the press. Au wase wamekuja kwangu na wakanililia. Na wakafanya mikutano yao kwa 47 counties. Wakakubaliana wanataka mimi nichukue ile kiti ya Nairobi. Si kuomba na si kwa hata nataka ama namna gani. Sini nyingi tu mulikuja mukaniomba. Huyu msee Chemosi Bakari. Anatoka Lamu County. Ndio. Amekuja all the way na kusema huko watu ni hivi tu. Mashinani. Wanataka mimi. Huyu msee Chemosi Nur Mohamed. Anatoka Garissa. Kwa rafiki yangu Ndwale. Na amesema huko watu ni hivi. Mashinani. Wanasema kumbe Ndwale hii kelele yake ni ya Nairobi tu. Ayuko ground ya ati ayuko aje bahali yake. Sikia ayuko ground ako tu Nairobi. Ground alikwisha ni mimi tu huko. Watu wanasema kuja fukuzia huyu jamaa. Huyu msee Chemosi Arab Marusu anatoka Elgeyo Marakwet kwa kina rafiki yangu Kipchumba. Na anasema Kipchumba anapendwa lakini si sana. Kichame ni si sangala. Kwa kimache iwe. Wanasema apendwi. Hata watu inyo wanapenda yeye wanatakia MCA. Kwa hivyo bado ni nini? Ni mimi. Mwaba kuhuna hata. Sinivyo. Sawa. Wanataka mimi bado. Uyu msee Chemosi Wafula. Ama namna yae. Anatoka Malaba huko boda. Na anasema hata nimefuka boda. Kuliko jagwa. Nimefuka baka huko. Ni mimi tena peke yangu. Nina pen. Na niko nimeitimu kuongosa na kushika steering na kupeleka inchi mbele. Tulikuwa university na chua munataka alafu muniulise hiyo. University tumekuwa Punjab University. Ama namna gani. Tulikuwa Punjab na rafiki yangu Clifford. Fadena. Dungu. Kamau. Karanja. Njoroge Waititu. Tulikuwa na ye Punjab University. Na tukanyorosha levels yote. O level, A level, tukangusha all levels mpaka D level ya devolution. Yote tukangusha. Ile shida tu ilitokezea ndio munaona tunasungushwa ni yetu kwamba tulimalisa mkutano kabla ya kumalisa mtihani. And that was the only problem. Swali. Kwa majina naitwa Willis Rabuanio Chepkulul kutoka Citizen DB. Mheshimiwa, juu umejitolea kuwania kiti kikubwa, una maoni gani kulingana na tume ya IEBC? Hiyo hata sitaki kuongelea. Isa nitafu hiyo jamaa ya tume. Nitafukusa yeye mimi mwenyewe na hii.
wacha hii yenye ametupia baba juice kiagas nitafukusha yeye na hii isa iko siku wacha niseme tu ndio sisima vile jemerere atakusima vile bitina iko siku tumekuwa tukikunywa chai watu ngapi nne tukanunua kitu ya kuteremshia ka kwa kangumu pia kangumu tano na tulikuwa watu nne ikabaki moja tukaita hii jamaa tukaambia kuja fanya nini amua hii kesi na kwa sababu tutapiga kura kuliko tupigane baadaye uamue useme ni nani atagaua namna gani kidogo kidogo huyu jamaa akafika na akapotea akaingia mashimoni after 30 minutes kipangus amechukua amepitia chini chini na akachukua hiyo vitu akaenda kujitangaza huko mbali hata sikuelewa walifanya namna gani si ndio nakwambia yes integrity issues tutatoa wacha tutatoa na hii hakuna hiyo mambo mnatuambia hapo na ni mzuri kwa kete leo ninaona bonda ni kuchaka hapa karibu tatosh basi wewe asante sana itaga huyu msee amefika na yeye na kunua nanyi hapo ndio Kericho kaunti ya ananiambia ana toka Kericho na inanyesha una na anasema tutatembea barabara moja kwa sababu walifanya mkutano wote na wakasema tutatembea barabara moja kwa hiyo maneno staki ni mseme mama choni kiko mimi nenda ni manye anane una wata yes maki mwanne ngombe kitanda sangu mie akituruu ngale ngwe iki ama yoi sasa sema amwana yenye Najua unataka kunisifu lakini sema tu unapenda Ruto. Hao watu hawana time. Oh. Wana time. Oh. Kama vile umesema. Umesema vizuri sana. Sisi wote huko Kericho County. Tunapenda Deputy President William Samoei Ruto. Yeah. Yes, yeah. Na mnashangilia? Si ndio. Musirekord. Wait, que é para que ela não tava. Ué, menina.